Bunge la Afrika Kusini limeteua jopo huru kubaini iwapo Rais Cyril Ramaphosa anapaswa kushtakiwa kwa madai ya kuficha wizi katika nyumba yake ya kifahari iliyopo shambani kwake. Spika wa bunge la kitaifa Nosiviwe Mapisa Nkyakula alitaja jopo hilo katika taarifa yake usiku wa kuamkia siku ya Jumatano. Jopo hilo linajumuisha jaji mkuu wa zamani Sandile Nkobo, jaji mashuhuri wa zamani wa mahakama kuu na profesa wa chuo kikuu. Pia kuna madai kuwa baadhi ya wahalifu na wafanyabiashara dawa za kulevya wanafanya kazi serikalini, jambo ambalo mimi nalikanusha kabisa, na kwamba wanafanya kazi za waziri na mimi binafsi ni tuhuma ambazo ni za kuudhi na tunazikanusha kabisa kwa sababu zipo. Hakuna ukweli hata kidogo katika mojawapo haya. Kumwondoa rais nchini Afrika Kusini kunahitaji 32 ya kura katika bunge la kitaifa. Chama cha Ramaphosa cha African National Congress, ANC, kinaongoza zaidi ya 32 ya viti hivyo. Chama kidogo cha upinzani African Transformation Movement, ATM, kiliweka hoja iliyopelekea kuundwa kwa jopo hilo. Kashfa inayomhusu Ramaphosa ilizuka mwezi Juni baada ya mkuu wa zamani wa ujasusi wa taifa la Afrika Kusini, Althuli Fraser, kuwasilisha malalamiko kwa polisi, lakini Ramaphosa mwenyewe anakanusha tuhuma hizo. I deny that there was any form of money laundering. Ninakataa kwamba huko kwenye shamba la wanyama la falafala kulikuwa na aina yoyote ya utakatishaji fedha. Nimesema dharani zaidi kwamba alikuwa mapato ya uzaji wa wanyama pori. Alidai kuwa majambazi walivamia shamba la rais kaskazini mashariki mwa nchi, ambapo waliba pesa taslimu dola milioni 4 zilizofichwa kwenye nyumba iliyopo shambani huko. Preza amesema Ramaphosa alificha wizi huo kutoka kwa mamlaka na badala yake akapanga majambazi hao kutekwa nyara na kuhojiwa na kisha kuhongwa ili wakae kimya. Rais amekiri kuwepo kwa wizi, lakini amekanusha tuhuma za utekaji nyara na hongo, akisema aliripoti uvamizi huo kwa polisi. Pia amepinga kiasi cha pesa kilichohusika na kusema pesa hizo zilitoka kwa mauzo halali ya wanyama kutoka kwenye shamba lake la ufugaji. I have been a cattle farmer and a game farmer. Nimekuwa mfugaji na mfugaji kwa miaka kadhaa, jambo ambalo nimeliweka wazi katika taarifa zangu za bunge na pia kwa katibu wa baraza la mawaziri. Na hiyo ni shughuli ambayo wakati mwingine husababisha uzaji wa ng'ombe pamoja na uzaji wa nyama. Mwezi Juni Ramaphosa alimsimamisha kazi mchunguzi wa kesi za ufisadi nchini siku moja baada ya kuanzisha uchunguzi kuhusu wizi huo. As regards to accounting to parliament. Kuhusu masuala ya hesabu za bunge, nimesema niko tayari. Nimejiandaa na nina uwezo wa kulishughulisha chini ya uchunguzi wa kila aina, maswali pamoja na michakato inayoendelea hapa bungeni. Wiki iliyopita mahakama kuu ilitupilia mbali usitishaji huo, ikisema hali ya haraka ya hatua hiyo huenda ikawa ya kulipiza kisasi. Shinikizo zimekuwa zikiongezeka kwa Ramaphosa kabla ya mkutano wa ANC unaotarajiwa kufanyika mwezi Disemba, ambapo anatarajiwa kugombea tena urais. Jopo litakuwa na siku 30 kuripoti matokeo yake. Asiye Gamba, Mwanzo TV.